Hey, mambo vipi, nakwaje? Natumai uko salama, you're keeping safe. Asa wakati huu ambao tumekumbwa na janga la corona. Hii ni siku yetu ya tatu katika maandalizi ya album yangu inayokuja muda si mrefu. Leo tumekuwa busy sana na bado tupo busy. Maana tulikuwa tunafanya photoshoot ya photo cover ya album yangu pamoja na kuna nyimbo ambazo kwa pia tunaziweka sawa leo. My baba was here, shout out to Fahim Khat. Na hivi ninavyoongea na wewe photographer pamoja na cover designer wako pamoja wakishirikia swala hili. So kufanya album it's a good experience kwamba una enjoy sana kufanya. Pia inachosha. Nashukuru Mungu so far so good. Jamaa zangu na timu nzima tuko hapa tunahangaika. Sasa hivi producer ambaye niko naye sasa ambaye kwamba ananisaidia kuweka vitu pamoja. Maana kuna collab ambazo nimefanya ambapo wasanii wenyewe wako nchini, wengine wanatuma verses. Unaweza tuunganisha kwa pamoja ni Vicky Pondis. Kuna wengine watakuwa wanakuja, utakuwa unaona katika video hizi. As I promised you, I want to carry you through the process. Yaani nataka ushuhudie hii album inavyotengenezwa. Hapa tulipo tuko Karen. Naamini kwamba unapotaka kufanya kitu kizuri, hasa kitu kama album, it needs peace of mind. Inahitaji sehemu ambayo ni tulivu, mazingira mazuri. Hiyo ndio sababu ambayo ilitufanya we had to move away from the city. Kila kitu kinakwenda sawa. Na kwa hivyo itakuwa moja kati ya album bora ambayo ishawahi kutokea hapa East Africa. Nimepata nafasi ya kufanya vitu ambavyo huwa siwezi kufanya kwenye single. Mara nyingi huwa unashindwa kubadilika kwa sababu unakuta kwamba huwezi jaribu kuleta vibe tofauti ambavyo watu hawaielewi mwisho siku. Lakini kwenye hii album kwa sababu nyimbo ni nyingi unakuta kwamba ni rahisi. Mimi pia kuamua kwamba nyimbo mbili ama tatu nne nataka nionyeshe utofauti. Utakuwa na different sound kwenye album na vitu kama hivyo. So album hii itarajie sana. Kwa yote ni kwa hisani ya Boomplay. Keep it here, keep it here. Let me carry you through the process. Peace. Sultano kugeto kunashirikia matengo tupitie mbambe tulewani tulepangani tuchane mazanye ah, nona umevamini.